رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. Nasha Bems Investment Group inapenda kuwajulisha Watanzania wote hususan wasomi kuanzia ngazi ya kidato cha 5 mpaka vyuo vikuu kuwa imekuandalia kitabu chao madhubuti cha marejeo cha history, yani revised history for advanced levels and colleges, chenye kurasa 698. Kitabu hiki kimejumuisha historia ya Afrika kuanzia karne ya 10 mpaka karne ya 21, ikijumuisha historia na matatizo ya mtu mweusi barani Amerika. Kitabu hiki pia kimesheheni mifano ya kutosha ya kihistoria ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa sasa kipo madukani na kwa Tanga mjini kinapatikana Uongofu Bookshop barabara ya 18, Nas Bookshop na Fred Enterprises mtaa wa Ekenford. Kitabu hiki kimeandaliwa na mtunzi Nasoro Habibu Msonde kwa kushirikiana na Dr. Alawi H. Mikidadi na Dr. Abdalla Aram Kumbukwa. Bei zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788-00-0897 ama 0713-36-2488 au tembelea tovuti yetu ya www.nashbeamsauthor.com. Kumbuka, ufuatiliaji wa historia yako ndio maendeleo yako. وبالإسلام ديننا.